umejua kuna usanii and then kuna wafuasi mara mingi ukizoea kupika maragwe kule mahamri ile siku utapewa wali utaanza kujiuliza sasa hizi ni nini juu ujazoea wali haujui wali kuwa ni wali wa nazi ujui wali kuwa ni chakula pia sasa in music there's key thing diversity a lot of people doesn't understand that the few people who understands that knows what I'm talking about tell me one artist that you know that have been in the industry maybe for the past maybe 20 years to 30 that have not diversified.